Kutoka jiji la Kinshasa mpaka jiji lenye hekeka zake la Dar es Salaam lililopo Tanzania, kijana mwenye umri wa miaka 22 anajulikana kwa jina la Tuisila Kisinda. Hii leo ameruhusiwa rasmi kuwatumikia wananchi kwa msimu wa 2022-23 kwa mara ya pili kwenye mashindano ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa. Kisinda anaisifika kuwa na spidi kali, ameruhusiwa hivyo baada ya klabu yake ya Yanga kuomba kuliondoa jina la mshambuliaji Lazarus Kambole ambaye amejiunga na klabu ya Wakiso Giants, nafasi yake kuchukuliwa na Kisinda. Katika taarifa hiyo ya kamati ya sheria, na nukuu kitu ambacho walikuwa wameandika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kisema kwamba kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF leo hii imetangaza rasmi kuwa Tuisila Kisinda sasa anaruhusiwa kuichezea klabu ya Yanga baada ya klabu hiyo kumtoa Lazarus Kambole na kwenda kujiunga na Giants ya Uganda. Awali usajili huo ulizuiliwa kutokana na timu hiyo ya Yanga kwa tayari na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni na kutaka kumuongeza Kisinda acheze ligi kuu, huku Kambole jina lake lisalie katika michuano ya kimataifa. Kona Yana Jim Rashid Mandawa ameokoa. Tuisila Kisinda funga tela na Nachi Magulu. TK Master anatembea na Chaki TK. Sidi Maarifa pia mpaka Michael Konganisha kwenye miguu, imepatikana kona. Hii spidi ya Tuisila Kisinda ni ya wapi? Wewe uliona wapi? Mtu tu wa kawaida na mwendo wa namna hii amefungua turbo. Akamwambia Michael Aidan, twende hivi, twende zetu. Na akakubali kweli. Ila pale kwenye kibendera kwa macho tu ya kawaida. Kata kuja kudhibiti gift Mauya. Na akiondoka nao TK Master Tuisila Kisinda. Anafungua turbo, anaambiwa izime kaka, mimi ni Gadel Michael. Adeyum Sale. TK Master Tuisila Kisinda modokoa mpira ule. Na ameukuta tena TK Master, tenga pasi Michael Sopong. Alienda akaanguka TK Master. Akapita akapiga outa pasi ile. Michael Sopong akatafuta engo ya pili. Lakini mpira ukapenda zaidi kwenda nje ya lango na sio ndani ya lango. Ile kwa Hassan Dilunga. Dhidi ya walinzi wawili, Hassan Dilunga anaondoka MK14. Anaupitia TK Master Tuisila Kisinda, amekusha fungua turbo. TK Master anakuja kuchezea foul na kadi ya njano inakuja kutoka kwa Kenneth Wilson Juma. Walinzi wa Simba akamwambia we. Alikuwa anaondoka Kenneth Wilson Juma. Akaweka msuri wa kinyaturu njiani. Yote wa zamani wa Singida United. Inatosha kwa kipindi cha kwanza. Kama mbwa na chatu hivi. Ukihisi yupo hapo kamkia tu. TK Turbo Master Tuisila Kisinda amewasha propera ya kwanza. Anajaribu kuchanganya miguu Tuisila. TK Master. Anakaa imara, weka mpira mwingine tena huko. Ni shuti la tatu ambalo linakwenda nje kwa Young Africans. Alienda akamkimbiza akampindua wakati anataka kupiga akazama uvunguni. Baby Kameta, lakini mpira ukaja kwa Said Ndibazon Kiza. Anamwangalia wapi alipo TK Master Tuisila Kisinda. Lakini umakini wa safu ya ulinzi ya Simba unaisalimisha, lakini bado anakata na imara TK Master Tuisila ameweka chini free kick. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. TK Turbo Master Tuisila Kisinda. Hii ni CELEB Africa TV, ilo kwanza kupata story mbalimbali. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya CELEB Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CELEB Africa TV.